Yasaya and Kulise. What is the tumbler? Tumbler? Hey, tumbler ni tumbler, tumbler. Ni karatasi ya kutengeneza bangi. Bangi. Tumbler, tumbler, tumbler. Oje ni kuambia na vijia sija ni kuambia hivi ukiendesha bike kuwa mtu mwenye kulite. Tumbler ni ile kikombe ya kutupa. Unaijua? Ah, kikombe ya kahawa ya kutupa. Alafu nikuulize na Medulla Oblongata. Medulla Oblongata. Eh. Medulla is a disease. Ehe. Na Oblongata ni blanketi ya kujifunika na hiyo disease. Medulla unaweza kuwa ukweli. Naweza kuwa ukweli juu. Medulla Oblongata. Enye hata mimi sikumbuki vizuri, lakini naweza kuwa kama sasa kuna COVID-19. Ile mask ya ile mask unajua ndio inaitwa 19. Hai! Hai! COVID ni hewa. So Medulla ni ugonjwa? Ni ukweli. Ni ukweli. Kweli kabisa. Confused generation.